Nini ninachojaribu kukufafanulia? Nataka kukufafanulia jinsi ambavyo Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu ndani ya siku moja. Na ndio maana Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Maana yake nini? Kitu ambacho mtu amekitafuta kwa miaka 30, Mungu anaweza kumletea mtu mwingine kwa siku moja. Mungu njia zake sio za kwetu. Mawazo yake sio ya kwetu. Hachunguziki, ndivyo Biblia inavyosema. Wala hafananishwi. Kinachotukosti sisi, tunataka kumfananisha na mifumo yetu. Unataka kumfananisha Mungu na mshahara wako. Unataka kumfananisha Mungu na bosi wako. Unataka kumfananisha Mungu na hali ya hewa ya nyumbani kwako. Unataka kumfananisha Mungu na maamuzi unayoyafanyaga wewe. Mungu sio mwanadamu. Na siku unayotaka kuvuka kutoka kwenye level uliopo kwenda kwenye level nyingine, hakikisha unajiondoa kwenye hali ya kumtazama Mungu kama mtu. Ukiendelea kumtazama Mungu kama mtu utoki. Maana Biblia inasema wazi kabisa. Biblia inasema hivi, imani ni ule uhakika ambao mtu anakuwa nao juu ya kitu anachokitarajia. Na maandiko yanasema wazi kabisa, anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Hakuna namna utakuwa tofauti na unavyoona kwenye nafsi yako. Kwa hiyo kwa nini Mungu anatuletea semina kama hizi? Kwa nini Mungu anatusemesha? Kwa sababu kuna namna Mungu anataka abadilishe unavyoona. Kuna namna Mungu anataka abadilishe unavyofikiri. Ili hata staili yako ya kwenda mbele za uso wa Mungu kuomba iwe tofauti. Maana Biblia inasema yoyote amwendeaye Mungu moja yapasa amini kwamba yeye yupo na kwamba anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta. Kwa unapoenda mbele za uso wa Mungu lazima wewe unaamini. Yaani unamwendea kwa namna gani? Unaamini nini unavyomwendea? Unamwendea kama mganga wa kienyeji au unamwendea kama muumba wa mbingu na nchi? Kama unamwendea kama mtu anavyoenda kwa mganga wa kienyeji, nataka nikwambie utapata kiwango cha yule anayepata kwa mganga wa kienyeji. Lakini kama unaenda kama mtu anayemwendea muumbaji wa mbingu na nchi aliyesema fedha na dhahabu ni mali yangu na kila kilichoko duniani ni mali yangu, ninaweza kumpa yoyote nimtakaye, saa yoyote, wakati wowote, naweza kufungua mlango wote na kitu chochote kikazaliwa. Ukimwendea kwa staili hiyo, vile unavyoona huku ndani yako ndivyo itakavyokuwa. Tunachotofautiana sisi, tunachotofautiana ni namna tunavyomwendea Mungu. Na ndio maana unaposoma kwenye Efeso 3:20 unaona Biblia ikisema ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Anaweza kufanya kuliko tunavyoomba. Anaweza kufanya kuliko tunavyowaza. Lakini nguvu inayotenda kazi ndani yako ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako, ni kwa kadri ya unavyoamini, ni kwa kadri unavyotafuta, ni kwa kadri ya jinsi ambavyo unaweka bidii kwenye hicho kitu, ni kwa kadri ya taarifa ulizonazo, kwa kadri ya kiwango chako cha uelewa ulichonacho. Na ndio maana unaona adui akipambana mchana na usiku, kuna kiwango fulani cha uelewa hataki uwe nacho, kuna kiwango fulani cha imani hataki uwe nacho, kuna kiwango fulani cha kutafuta hataki uwe nacho, kuna level fulani ya namna ya kumuelewa Mungu hataki uwe nayo, kwa sababu ile ndio inayoenda inakutengenezea ndani msukumo, inakutengenezea kiu, inakutengenezea shauku, inakutengenezea hasira ya kumwambia Mungu, wewe ni baba yangu. Mbona unaweza kufanya hivi vitu na haufanyi? Mbona unaweza kunitoa na haunitoi? Mbona unaweza kunipeleka hatua na haunipeleki? Mbona uliziumba mbingu na nchi na mimi ninateseka huku? Na ndio maana kafuatilie Biblia inasemaje, yule mwana mpotevu alipokuwa anakula na nguruwe. Tatizo lilikuwa sio kula na nguruwe, tatizo lilikuwa nini anaona, nini anawaza. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Hapo ndipo mlango ulipotokea. Hapo ndipo mlango ulipotokea. Alipozingatia moyoni mwake akasema, hivi cha kufia hapa? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kufia huku kwenye mabanda ya watu, nakula ugali ambao nguruwe anakula, nakula makombo ambayo nguruwe anakula? Biblia inasema alipozingatia kwenye moyo wake akasema, no, haiwezekani, nitarudi kwa baba yangu. Ni kweli kabisa, nimemkosea yule mzee. Ni kweli kabisa, nilimfanyia fujo. Lakini nitaenda, na nikifika pale nitaingia na staili hii. Nitamwambia bana, mimi sijarudi hapa kwa mtoto wako. Ameshajihami. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kabisa umenichukia kwa kiwango ambacho huwezi kunisamehe. Sijaja hapa kuwa mtoto. Nimekuja kuomba kazi. Ninajua hata kama hamna nafasi ya kazi, ile kwamba nimewahi kuwa mtoto wako, utanifikiria.
Hata kama hutanipa mshahara, walau niwe nakula tu chakula. Maana ninajua kwenye nyumba ya baba yangu kuna chakula. Wale wafanya kazi wanakula na kusaza, afu mimi nakula na nguruwe. Angalia, lile wazo liloingia ndani yake likatengeneza msukumo, likatengeneza shauku, likatengeneza hamu, likatengeneza hasira ya kusema no way, sikai hapa. Huo ndio ulikuwa mlango wake wa kutoka. Na ndio kitu ambacho ibilisi anakizuia kwenye maisha ya watu mchana na usiku. Anakizuia kwenye maisha ya watu mchana na usiku. Lakini nataka nikuhakikishie, inawezekana mahali ulipo ungekuwa umetoka siku nyingi. Inawezekana kwenye shida uliopo ungekuwa umetoka siku nyingi. Ni mpaka ufike kwenye hiyo level. Ufike mahali ndani ya moyo wako unasikia, unasikia kuna waka moto. Why? Kwa nini? Kwa nini? Na ndio maana nenda kafuatilie. Vitu vingi sana vimezaliwa kwenye stress. Sema kwenye stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingi sana vimezaliwa watu walipokuwa wanawaza. Wanawaza. Mtu hana usingizi. Ndio kitu kinazaliwaga pale. Ndio kitu kinazaliwaga pale. Kwamba hivi mimi, hivi nini? Hivi kwa nini? Kwa nini imetokea? Kwa nini imefanyika? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa watu wengi sana kwa sababu wanaishi maisha ya amani, hawafikagi kwenye hizo level. Na ndio maana Biblia ikasema saa walipofikiri kuwa kuna amani ndipo uharibifu ulipowajia. Maana yake walitakiwa kuweka mifumo ya kujidefend. Lakini unaanza kuweka mifumo ya fence saa ngapi na una amani kila upande? Na una amani kila upande. Na ndio maana kwenye Kiingereza kuna kitu kinaitwa comfort zone. Mtu anakaa mahali pa kulizika. Analizika. Anasema kwani nina shida gani? Kwani nina matatizo gani? Unayo matatizo. Ila ujui hapo kwa sababu umelizika. Unayo shida lakini ujui ipo kwa sababu umelizika. Kwa kuna level ambayo lazima Mungu akuingizie ndani kitu cha tofauti. Lazima Mungu akuingizie ndani kitu cha tofauti kitakachokusukuma kudai, kitakachokusukuma kulia mbele za Mungu, kitakachokusukuma kuomba mbele za uso wa Mungu. Na ndio kitu ibilisi hataki watu wakutane nacho. Na ndio maana unamuona Mungu mwenyewe anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake maarifa ndio yanayoenda yanachochea msukumo ndani ya mtu. Maarifa yanaenda yanachochea msukumo ndani ya mtu. Ibi yale maarifa ndio yanamwambia kwa nini uko hapa? Kwa nini umekaa hapa? Kwa nini unaendelea kukaa hapa? Kwa nini unaendelea kukaa hapa? Unatakiwa kutoka hapa. Yale maarifa ndio kazi yake hiyo. Kwa ibilisi akitaka kuvuruga, anazuia yale maarifa. Yale maarifa yakizuiwa, huyu mtu anaangamizwa, haishi kwenye lepo aliyokusudiwa na Mungu. Na ndio maana tukifika kule mbinguni, mimi ninawaza, sio lazima iwe hivyo, lakini ninawaza moja ya machozi tutakayofutwa mbinguni ni machozi ya kuonyeshwa aina ya maisha uliyotakiwa kuishi na hukuyaishi. Utaambiwa tu unajua hizi ndio gari zilizokuwa zinatakiwa kupaki kwenye nyumba yako. Namuuliza Mungu, kwa hiyo ndio ilikuwa nyumba yangu? Sasa ndio ilikuwa ya kwako. Alafu unaanza kukumbuka damna mama mwenye nyumba alivyokuwa anakupelekesha. Amjebe kichoo. Leo zamu ya nani? Unaanza kukumbuka zile stress. Unaanza kukumbuka zile stress. Mungu anaanza kukuonyesha kwamba hizi ndio shule watoto zako walikuwa wanatakiwa kusoma. Sema Mungu wewe serious jamani. Mtoto wangu mimi amepambana sana pale shule ya kata. Ndio. Alitakiwa kusoma huko. Mama jamani Mungu mbona basi mbona sasa hata hukunisaidia? Anasema hukua na maarifa. Basi usilie, umeshafika huku. Wewe shukuru umefika huku. Shukuru umefika huko. Sasa bahati mbaya na huko ndio usifike tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuombea neema ya kutembea kwenye kiwango cha baraka kilichokusudiwa, kutembea kwenye level ambayo Mungu ameikusudia, kutembea kwenye neema ambayo Mungu amekusudia. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa. Lakini ni kwa kadri ya nguvu itakayokuwa inatenda kazi ndani yako. Nguvu ikipungua, ufunuo unapungua, majibu yanapungua. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaelewa, ule msukumo uliompata yule mwana mpotevu kule jalalani ulimfanya akamwambia yule mwenye nguruwe, naondoka. Mwenye nguruwe anamwambia, wewe unaenda wapi? Sema naenda. Sasa nani atakuwa analisha nguruwe sasa hapa? Aniache. Hata mimi nakwetu. Unakwetu wewe umekaa hapa mimi nakusaidia, naenda. Naenda.
ndivyo jinsi ambavyo kuna watu watatoka kwenye maeneo waliokamatwa na madhabahu za giza mara baada ya nguvu za Mungu kuwashukia kwamba ninatoka, ninaenda, ninajua baba yangu atafanya kitu cha tofauti. Ninajua baba yangu atafanya kitu cha tofauti. Naangalia kitu kilichotokea, hakutegemea yule kijana. Alipofika kwa baba yake, kumbe baba yake maskini amemiss. Anasema mtoto wangu, sijui anaishije huko. Nilitamani niwe namuona hapa nyumbani. Kumbe huku baba anateseka, anaumia. Alipomuona amechoka, mchafu, kakonda. Alikuwa mweupe kawa mweusi. Ana chunusi, na wanaume wanaga chunusi. Akamtazama mwanaye akasema, mwanangu huyu kweli, huyu ni mwanangu kweli. Halo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema alienda akamlaki, akamkumbatia. Upendo alionao baba. Yaani Mungu anakupenda kwa kiwango ambacho hata ukiwa kwenye levo hiyo hiyo anakukumbatia. Yuko tayari kukumbatia. Lakini cha msingi utoke huko. Utoke huko. Ukishawekewa ukuta, Mungu anakukumbatia saa ngapi? Lazima utoke huko kwanza. Uje huko aliko. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwana mpotevu alitoka kule, alifanya maamuzi, akatoka. Akaja mpaka pale kwenye geti la nyumbani kwao. Baba yake ndipo akamuona, akaenda kumkumbatia. Akasema mleteeni nguo. Mleteeni nguo, mvalisheni nguo zingine. Sitaki kuona hizi nguo. Wale wafanya kazi walikuwa wanakimbizana siku hiyo, ni emergency. Wewe uko wapi? Mwite Peter. Mwite kule ndani wanauliza kuna nini? Mtoto wake kaja. Mtoto wake yupi? Sisi hapa tulishafutaga hicho kitu kinaitwa mtoto wake. Mtoto wake amerudi. Hey, mtoto wa boss karudi. Karudi, amerudi. Leta viatu. Mvalishe. Akatoa pete baba wa watu, akamvalisha. Akatoa mkufu, akamvalisha. Tafsiri ya rohoni maana yake akamrudishia nafasi aliyokuwa amefanya nini? Ameipoteza.